Moja kati ya online store ambayo inafanya vizuri sana hapa kwetu ni Dadanish. Ukienda ni Dadanish bwana, kuna vitu vingi sana. Sasa nipo na Maulid Baraka wa Kitenge. Na swali dogo sana ambalo akifanikiwa kulipata bila shilingi 10,000 hapa, mwenyewe sio ataweka voucher, atakunywa soda. Yeye unakunywa soda kabisa hiyo bwana. Kunywa soda jioni yako inakaa vizuri. 10 sio mchezo, mwekundu huyo. Sasa Maulid, ukifanikiwa kwenda katika online shopping ya Dadanish, utaona kuna product nyingi sana, lakini kuna blender alafu kuna juicer. Hivi kuna tofauti gani kati ya blender na juicer? Hakuna tofauti. Tofauti ipo. Ipi? Wewe niambie, changamsha na shilingi 10,000 hapa. Blender na juicer. Bwana hapo umenitega hapo kweli, naona kabisa 10,000 inaotambao. Mbona mimi naona iko sawa tu, blender na juicer, yani hakuna tofauti hapo. Sasa tofauti iko hivi. Blender unasaga kila kitu ambacho unataka kusaga, lakini blender lazima uweke maji. Blender lazima uweke maji. Juicer? Sasa juicer, just imagine unataka juice ya apple. Ndio. Juice ya apple ukitia maji umeshapoteza ile taste. Sasa unataka kukamua ile apple vile vile pasipo kuweka maji. Ndio. Kwa hiyo kwenye juicer unaweka tu apple moja kwa moja. Nimegundua, yani juicer maana yake ni nini? Tunda lako kama chungwa, ni chungwa linakuja vile vile. Unalikamua chungwa, hauongezi chochote. Sasa katika juicer tunaweka matunda yale ambayo ni makavu. Kama vile apple, carrot, pears, ndio, au mboga ndio. Kwa hiyo kwenye blender huko lazima uweke maji, kwenye juicer tuweke maji. Sasa leo nimejua tofauti ya blender na juicer. Blender unaweka maji, juicer haiwekwi maji. Sehemu pekee ambayo unaweza ukashop vizuri kabisa online ni dadanish.com. Tembelea hiyo website ambayo unaiona hapo. Bwana, asante sana.